Anitra, Jerry, Hadafa, Jerry, Sasa, wakati wanaefuata baada ya Hadafa, Mwanetu Sura Tumba, Gasperere, Lulu, Yandai, Sadali MC, Yandai, Mtu Mfupi, Yandai, tunakwenda kumaliza. Hadafa, It's your boy, our DJ, Babu Kiduku. Oh, in the back of me.
tulia. Kwani mnalijua Limbwata? Mnalijua Limbwata? Ndio lipi hilo? Hapana, tuanze tena, mimi bado sijaelewa hapo.